Kwa majina naitwa mhandisi Musa Kaswahili na mwakilisha manager wa Tanroads mkoa wa Morogoro. Tupo katika eneo la Ichonde katika barabara ya Kidatu Ifakara. Barabara ya Kidatu Ifakara ni sehemu ya barabara ya Mikumi, Kidatu, Ifakara, Lupilo, Mahenge mpaka Kilosa kwa Mpepo mpaka Londo kwa upande wa Morogoro. Lakini barabara hii ni barabara kuu ambayo inahudumiwa na wakala wa barabara Tanroads mkoa wa Morogoro. Barabara hii ni barabara muhimu ambayo inaiunganisha Morogoro na mikoa ya upande wa kusini ambayo ni Lindi, Luvuma, Njombe na sehemu ya maeneo ya Iringa. Barabara hii ni barabara muhimu kama nilivyosema awali kwa sababu inapita katika eneo la bonde la mto Kilombero. Barabara hii inasaidia sana wakulima wanaolima mazao ya chakula na mazao ya biashara katika mkondo wa bonde la mto Kilombero. Kwa kuchukulia umuhimu wake, barabara hii serikali imeanza kuitekeleza kwa kuijenga kwa kiwango cha lami. Na eneo hili tulilo ni ujenzi wa barabara kwa kipande cha Kidatu paka Ifakara yenye urefu wa kilomita 66.9 au kilomita 67. Ujenzi huu unajumuisha daraja la mto Ruaha Mkuu na madaraja mengine ya kati, madaraja manne ambayo yapo eneo la Ikela, Msorwa, Sumbuguru na Kisawasawa. Lakini pia katika mradi huu kuna madaraja madogo ambayo tunaita ni box culvert. Kwa ujumla wake yapo 45, lakini pia kuna ujenzi wa madaraja madogo tunaita pipe culvert ambazo ziko jumla ya 249. Mradi huu kwa ujumla wake mpaka sasa umeshatekelezwa kwa kiwango cha kilomita za lami ambazo tayari zimeshawekewa lami ni kilomita 47. Lakini kwa ujumla mradi huu una jumla ya 86% ambazo tayari mkandarasi ameshajenga kwa hatua mbalimbali ikiwemo hii lami na kunyanyua matabaka ya tuta la barabara kwa sehemu tofauti tofauti na makalavati pamoja na hilo daraja kuu la mto Ruaha. Mradi huu pia katika usanifu wake ulisanifiwa kujenga boksi kwa ajili ya kuvusha tembo. Kwa historia inaonekana lipo eneo maalum ambalo tembo wanakuwa wanavuka kila mwaka. Kwa hiyo ujenzi huu ukazingatia hilo kwa kuweka kivuko ambacho tembo watakuwa wanavuka kwenda kutafuta mahitaji yao ya kila siku. Lakini pia mradi huu kwa mkandarasi anayeujenga ni mkandarasi anaitwa Reynolds Construction Company kutoka Nigeria. Na mwajiri wa mradi huu ni katibu mkuu Wizara ya Fedha na Mipango. Msimamizi wa mradi huu ni kitengo cha wahandisi wa shauri cha wakala Teku ambacho ndo kinasimamia mradi huu. Pia niweze kuongezea kuwa barabara hii kwa mujibu wa taarifa ambazo zipo, tumetoka kusaini mikataba ambayo ina utaratibu mpya katika nchi yetu. Tumesaini mikataba 7 ambayo ina jumla ya kilomita 2,035 katika nchi yetu ambazo zitajengwa kwa utaratibu wa EPC plus EF. Tukimaanisha hii ni engineering, maana yake ni masuala ya kihandisi na usanifu. Lakini pia tunamaanisha masuala ya procurement ambayo ni ununuzi katika mradi huu. C ni construction kwa maana ya ujenzi. Lakini kuna F ambayo ni masuala ya vyanzo vya fedha katika mradi huu.
Kwa hiyo katika miradi hiyo saba, mradi mmoja wapo ni kiungo au ni kiunganishi ambapo mradi huu wa Kidatu Ifakara utaishia, ambapo kwa mkoa wa Morogoro tumebahatika kupata kilomita 435.8 kati ya kilomita 2035 zinazojengwa kwa utaratibu huo wa EPC plus F. Kwa hiyo kwa mkoa wa Morogoro tunaendelea kuishukuru serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye amekuwa pamoja kwa kuiangalia Morogoro kama sehemu muhimu ya wananchi, ambapo serikali ameweza kusimamia na kutoa na kutenga fedha kwa ajili ya kuendelea miundombinu ya Morogoro. Kufunguka kwa barabara hii kutasababisha maendeleo ya kiuchumi, kijamii, kama nilivyoeleza mwanzo kwamba barabara hii inapita katika bonde la mto Kilombero, ambapo kuna wakulima wengi wanaozalisha kilimo, mazao ya chakula na ya biashara. Kwa hiyo wataweza kusafirisha mazao yao kutoka sehemu za mashambani na kupata masoko ya uhakika ambayo yanapatikana katika sehemu za Dar es Salaam na mikoa ya kati na mikoa mingine ya kaskazini bila wasiwasi. Mradi huu kama tulivyojua kwamba unaanzia Kidatu mpaka Ifakara, lakini unapoishia mwisho wa mradi huu ni mwanzo wa mradi mwingine ambao unatekelezwa kwa utaratibu wa EPC plus F. Mradi huu utaanzia Ifakara, unaenda Lupilo, Mahenge, lakini pia narudi Mahenge, unaelekea Kilosa kwa Mpepo, lakini pia utajumuisha kilomita 8 za kuingia Marinyi mjini. Kwa ujumla wake, barabara hii itatekelezwa kwa kuunganisha mikoa miwili, mkoa wa Morogoro kwa upande wa Ifakara, lakini mkoa wa Ruvuma kwa upande wa Rumecha, ambapo mradi huu kwa jumla wake utakuwa na kilomita 435.8. Nipende kutoa taarifa tu kwa wananchi kwamba mradi huu utakapokamilika, wengi wanajiuliza maswali, barabara ya Mikumi ikijengwa kwa kiwango cha lami mpaka Rumecha Songea, magari ina watu wengi wanapata shaka kwamba hapatakuwa na magari mengi ya kutosha kukizi gharama zilizowekwa na serikali kwa ajili ya ujenzi wa barabara hii. Nieleze tu kwamba katika utaratibu wa usafirishaji, wasafirishaji kuna muda wanabanwa na mazingira ya barabara, wanashindwa kupita. Kwa hiyo kukamilika kwa muundombinu huu wa barabara ambao utahusisha hii barabara ya Kidatu Ifakara kilomita 66.9 na kilomita 435.8 zitakazojengwa kuunganisha mkoa wa Morogoro na Ruvuma kupitia Ifakara na Rumecha. Barabara hii itakuwa na magari mengi kwa sababu katika usafirishaji, tukiwa na barabara mpya tutarajie kuwa na wasafirishaji wa aina tatu. Aina ya kwanza ni wasafirishaji wa kawaida ambao walikuwa wanatumia barabara hii kulingana na hali iliyokuwa nayo toka mwanzo, na mpaka ikiwa nzuri bado wao wataendelea kuitumia, hawana nafasi ya barabara nyingine. Lakini kuimarika kwa barabara hii pia kutavuta wasafirishaji wengine ambao walikuwa wanatumia barabara ya Mikumi, wanaenda Iringa, wanaenda Makambako, wanaenda Njombe, wanaenda Ruvuma, watalazimika kupitia hapa kwa sababu barabara hii itakuwa sasa ni barabara nzuri na ni fupi. Watakuwa wameokoa kilomita takribani 200 ambazo walikuwa wanazunguka. Kwa hiyo tuna kundi hilo la pili, tunaita kitaalamu kwamba ni diverted traffic, ambayo ilikuwa inalazimika kuzunguka. Kwa hiyo watalazimika kuchepuka, kuachana na hiyo habari ya kupita Iringa wakati wanaelekea Ruvuma. Lakini kundi la tatu tunaita kitaalamu kwamba ni generated traffic, yani ni kundi la wasafirishaji au la vyombo vya moto
ambavyo vitazaliwa baada ya kuona muundombinu huu wa barabara hii ni mzuri. Watu ambao walikuwa wanaogopa kuleta vyombo vyao vya moto, kuna mtu alikuwa na gari yake analazimika kuipaki Kidatu lakini yeye anaenda Marinyi, lakini kwa kuwa barabara hii imeimarika atalazimika kusafiri na gari mpaka nyumbani kwao, ataenda nalo Mahenge, ataenda nalo Marinyi, na wasafirishaji wengine watatoa magari mengine ambayo walikuwa hawana mpango kwa sababu barabara imeshaimarika. Kwa hiyo watalazimika kujenereti usafirishaji mwingine ili kuongeza tija katika biashara zao. Kwa hiyo ni waombe tu wananchi kwa ujumla, hususan ni wa maeneo ya Morogoro na barabara hii inapopita, waendelee kujikita katika uzalishaji kwa sababu usafiri utakuwa uhakika na magari yatakuwa ya kutosha. Lakini pia tujilinde kwa sababu mwanzo barabara tunajua zilikuwa za kawaida. Kwa hiyo barabara itakapokamilika basi tuwe macho kwa sababu magari yatakuwa katika mwendo ambao kidogo ni mkubwa kwa sababu ya hali ya barabara. Kwa hiyo tuitumie barabara hii katika uzalishaji, tusikae tu pasipo kuzalisha. Tuangalie na kutafakari tulipotoka kwa sababu barabara hii hapo awali kutoka Ifakara paka kufika Mikumi ulikuwa unaweza kutumia masaa 6. Lakini kwa sasa hivi kilomita hizo takribani 200 ni mwendo wa saa 1.5 mpaka 2. Lakini huko nyuma tulizoea watu wanapoanza safari ya kuelekea Morogoro walikuwa hawana uhakika na ukamilifu wa safari zao, hali ambayo ilipelekea wengine kusafiri na mikate kwa sababu hawana muamala kwamba safari yao itaisha kwa muda gani. Lakini sasa hivi wasafiri wana uhakika na safari zao. Mtu anatoka Morogoro ana uhakika ndani ya masaa 3 atakuwa amefika Ifakara. Kwa hiyo barabara hii itaweza kusaidia kwa kiwango kikubwa. Tuendelee kuishukuru serikali kwa maana imetupa jicho lake katika mkoa wa Morogoro na kuboresha miundombinu hii. Kwa majina naitwa Lucas Ntwale, ni mfanyakazi wa wakala wa barabara katika upande wa matengenezo ya barabara kama road inspector. Tuko hapa kwa ajili ya kuelezea ujenzi huu wa barabara ya Kidatu kwenda Ifakara yenye urefu wa kilomita 66.9 kama ilivyoelezwa kwamba imekamilika kwa 86%. Lakini pia barabara hii inajumuisha madaraja makubwa, tuseme daraja moja kubwa ambalo lilikuwa na changamoto sana kwa miaka ya nyuma, daraja ya Ruaha Mkuu. Daraja hilo kwanza lilikuwa na upana wake ulikuwa mwembamba, lakini pia kimo kwa kwenda juu kilikuwa kitoshi. Kwa hiyo ilifikia mahali tunalazimika usafishaji wa baadhi ya mitambo kama ujenzi kwenda ngambo ya pili Ifakara na wilaya jirani, lazima tuombe ruhusa kupitia daraja iloko kiwanda cha sukari Kilombero. Hasa ni moja ya changamoto ambazo baada ya kuona hivyo serikali ikasema kwamba daraja hilo kubwa litajengwa upya kwa upana unaostahili, kwa maana upana kupitisha magari yote mapana, lakini pia magari yote yenye kimo kinachoruhusiwa kupitisha katika barabara zetu za Tanzania. Na madaraja haya yamejengwa kwa kukidhi viwango vinavyokubalika, uwezo wa kupitisha tani zaidi ya tani 56 kama ambavyo tunavyojenga barabara zingine nchini Tanzania katika barabara kuu. Kwa hiyo kufunga kwa barabara hii na ujenzi wa madaraja katika sehemu hii ni muhimu sana, tukitambua kwamba katika mkoa wa Morogoro ni mkoa ambao una mito mingi sana. Kwa hiyo swala la ujenzi wa madaraja na structure zingine limezingatiwa sana, na kwa kiwango ambacho kama kukamilika kwa barabara hii pamoja na madaraja yaliyoko hapa yatasaidia usafishaji wa mazao mbalimbali na yanayo kwa ajili ya kuinua uchumi wa nchi kwa ujumla na mkoa kwa ujumla. Barabara hii inajengwa kwa viwango vya kimataifa ikizingatia alama zote muhimu za waenda kwa miguu, za mwendo kasi, na pia kuzingatia hata walemavu watumiaji wa barabara. Kwa hiyo barabara hii itakavyokamilika, sasa hivi tushaanza kuweka alama ya kuonyesha mgawanyo wa barabara wanaokwenda kutoka Ifakara na wanaotoka Morogoro kwenda Ifakara,
mstari wa katikati kama hivyo umeshachorwa, lakini pia tutachora mstari mingine ya pembeni na alama zingine zote muhimu ambazo zinatakiwa zipo barabarani, pamoja na kingo kwenye sehemu zenye kona ambazo ni muhimu sana kwa ajili ya watumiaji wa barabara. Kwa hiyo kwa ujumla tungependa kuwaasa Watanzania kwa ujumla na wana Morogoro ulinzi wa hii miundombinu ambayo tunaijenga kwa gharama kubwa, inatumia pesa nyingi za walipa kodi, mimi na wewe tunalipa kodi. Kwa hiyo ni vizuri sana miundombinu hii inayojengwa, kila mmoja akawe mlinzi kuhakikisha kwamba usalama wa hii miundombinu na alama zinazoweka basi zinadumu katika maisha ya uwepo wa hii barabara. Kwa majina naitwa Richard Mwagama, ni mkaguzi wa barabara katika wakala ya barabara mkoa wa Morogoro. Nipende kutoa rai kwa wananchi wa mkoa wa Morogoro kwa ajili ya kulinda maeneo yetu ya barabara, kuzuia shughuli zote za kibinadamu zinazofanyika katika maeneo mbalimbali ya barabara. Shughuli za kibinadamu ambazo tunaweza tukazungumzia hapa ikiwa ni kilimo, pia utupaji takataka kwenye mitaro yetu, lakini pia uvamizi wa maeneo ya barabara. Tunapofanya shughuli za kilimo kwenye maeneo ya za barabara, tunapelekea kipindi cha mvua ule udongo wote ambao unakuwa uko luzi kuingia kwenye mitaro, na hivyo kupelekea maji kutopita kwenye mitaro na kuvuka barabarani, hivyo kutengeneza mashimo mengi, lakini pia kupelekea maeneo mengi ya barabara kukatika katika maeneo hayo ambapo maji yanavuka. Tunapozungumzia pia ufyatuaji wa matofali, yale matakataka yote ambayo yanabaki kama mabaki yanakuja kuingia kwenye mitaro ama kuziba makalavati, pia inapelekea maji kushindwa kupita kwenye maeneo hayo na kuvuka juu ya barabara na kusababisha mashimo, pia barabara kukatika. Lakini pia nipenda kutoa elimu kwa wananchi wote juu ya matumizi sahihi ya hifadhi za barabara. Kuna utaratibu ambao wakala imeweka kwa watu wote ambao wanaingia kwenye maeneo hayo. Kwa kifupi, hairuhusiwi kisheria kutokana na sheria ya barabara namba 13 ya mwaka 2007 inayoeleza hayo yote juu ya ulindaji wa maeneo hayo ya hifadhi ya barabara. Asante.